Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu Nasr. Tayari watu wameweza kukaa katika kitani maalum kwa ajili ya ugawaji wa iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah rabbil alamin. Utaratibu umekamilika vizuri kabisa kama inavyoweza kuonekana hapa. Shukrani. Kila kitu kimekaa vizuri na hesabu ya watu kama inavyoonekana, alhamdulillah, kama tulivyokuwa tumepangilia. Naona mambo yameweza kwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kina mama, hii ni sadaka. Sadaka hii imetolewa kwa ajili ya watu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka hii ameitoa Nasoro Abdalla Yahya, yani Nasoro Abedi, mtoto wa Abdalla Yahya, ndio katoa sadaka hii. Lakini yule mama, mke wa marehemu Abedi, amesisitiza sana kwamba jamani, wanaochukua ni wale wanaofunga tu, na hawa ambao hawajachukua, sio kwamba hii ni mwisho. Hapana, hii ni mwanzo, baadaye sadaka zingine zitakuja. Kwa hiyo nyinyi mliochukua leo, msije mkalalamika dasmi hatujapewa sisi. Majina sisi tunayo. Ina maana ikija sadaka zingine ya namna hii, watapewa wengine, sio nyinyi tena. Kwa hiyo mridhike na hiyo hali. Sawa jamani? Kwa sababu ndio kidogo kidogo tunagawana. Ndio kidogo kinachokuja unagawia, baadhi watu wanachukua, baadhi wengine wanakosa, wengine watapata, hivi basi ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni mwanzo, baada ya hapo utakuja sadaka nyingine, watagawiwa wengine, sio nyinyi tena. Kwa hiyo ikija sadaka nyingine jamani, tunyamaze. Tunyamaze kwa sababu mtatuvunja moyo viongozi wenu, tutashindwa sasa. Sasa kama tutakuwa tunafanya kazi ya uongozi, tutasimama. Alhamdulillah rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hao waliotoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu awalipe badala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe badala. Tunaomba Mwenyezi Mungu awalipe badala. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Sasa subirini kwanza. Anatoka alikuwa mdogo. Tukieni hapo, anaomba tu mmoja basi kuweza kufikia maondoka basi ndio hivyo. Salam tuma vipi yani? Salam.
Nenda, kumsa. Mana dari mana? Nenda.